chao, wafanye bidii katika mashule, wawe watu ambao wanaweza kuongoza nchi yetu kesho. Wanasema harusi tunayo hatuna, bila shaka tunayo. Kwani mwanahabari mpekuzi wa KTN News Hussein Mohamed ameasi ukapera leo kwa kufunga ndoa na barafu yake ya roho Fatma Abdirahim Abdullahi. Ndoa hiyo iliongozwa na Sheikh Juma Amer kwa mujibu wa itikadi za dini ya Kiislamu kwenye msikiti wa Madina barabara ya Mbagathi hapa jijini Nairobi. Wageni walikuwa pamoja na wanahabari wenzake walijumuika katika karamu hiyo ya kukata na shoka. Na bila shaka